pengine angelikuwepo Konde Gang angekuwa nayo zaidi ya hii. Kwa hiyo yote hayo yanawork kwenye favor ya Mwenyezi Mungu tu. Leo tu kwa sababu hayuko ndio maana amepata hii. Pengine angekuwepo kule kazi zake zingeendelea kusogea, angekuwa na kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo wala tusiweke zile kwamba ingelikuwaje, haijakuwa ndo sasa hivi limekuwa, lakini pengine angelikuwa huko angekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hapo, kwa sababu pale alikuwa anaonekana zaidi, pale alikuwa na watu wakubwa zaidi, pengine pale alikuwa na timu, si ndio? Kwa pengine angekuwa kwenye nafasi ya kupata bora hata zaidi ya hii, hawezi jua. Kuzungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini kuna wewe, hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho. Unajua dada Lina amekaa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sijenga tu asiri za lebo bure. Ila najua ana project yake. Okay. Kwa she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo, na muheshimu na anajua nafasi yake na ni kweli WCB jamani kumradhi. WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke. Sasa natumai ulikuwa na Simba ubavuni akaitikia nayo kwenye simu. Inawezekana mkazungumza mengi labda hata yeah, yeah, yeah. Huyu no signing kwenye WCB Wasafi na Angela huyu. Uzuri hapa mimi sio, yani unavyoona mimi I work as an artist kwenye lebo kwenye lebo yetu. Yani hakuna favors zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi. Ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand. Na mimi pale niko msichana peke yao, akiongezeka mtu Angela, akiongezeka mtu mwingine, ndo familia inazidi kukua, ndo vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, ametoa, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava, kwa hashindwi kumrebrand Angela kwa tuna akamtoa Divoice akasema tujamtaja. Kweli kwa tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na you know kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapa. Sure. Unajua nikawaacha walale, alhamdulillah tumeamka, tuna gari na tunatana nao. Lafi Davi imetoa gari. Kabisa. Lafi Davi imetoa gari. Kwa kweli. Kwa sababu mimi jana ndo mara kwanza nje kumuona Angela. Na nikamuuliza kwa nini umechelewa? Si interview mwisho saa 5. Lakini ifika tu kama dakika 10, right? Yeah. So akanielezea matatizo yake, unajua anatemea Bolt, sijui vitu gani. Kaona man, sijui kwa nini Mungu yani aliniambia mwambie achukue simu ampigie Zuchu amwombe gari. That is what really happened. Kwa hatukupanga hata Zuchu mwenyewe, she was in a huge surprise. Even when she say like yes, hata kesho, mimi mwenyewe was like are you sure? You know, leo hapa Kim yule anajua nilikuwa niko Karambeza one for dinner. Basi kila ninapoona simu ya Kim na Onesmo na isim gari labda hakuna. Lakini nafika hapa nini nakuta kila kitu tayari kimeandaliwa. And the most surprise ambayo alitufanyia, the surprise kubwa zaidi kwamba kuna magari mawili yeye mwenyewe achukua. Kiukweli Zuchu mimi nampenda sana. She is a very strong woman, lakini mostly yeah, superwoman. Zuchu ile definition ile nyimbo na ringa ile kwa wanawake wote. Kabisa. Yeah. Na nafikiri wanawake lazima tu empower each other. Yaani empowerment ya Zuchu iendelee kwa kila ambaye anahitaji msaada na asaidiwe.